Hakika, kuna kitu muhimu ndani yangu kinachonifanya niishi mpaka leo, kinipacho ushindi vita vya kiroho kila siku. Nimekibeba ndani ya moyo wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Mimi nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Mimi ni muhofu nani? Adui akijipanga kupigana nami, nitamtumaini Bwana. Maana adui akijipanga kupigana nami, nitamtumaini Bwana. Maana wakati wa usiku, wakati wa mchana, nikiwa nina amani, niwapo ofisini, nikiwa kwenye maombi, kama ninaimba, nikiwa ninahubiri, kama ni mgonjwa, nikiwa safarini, kwenye ndoa yangu, familia yangu, kwa mambo yangu yote. Ndugu mpendwa, katika vitu utakavyo kubeba kila siku, cha kwanza beba Mungu wa mbinguni, historia yake tangu zamani za kale. Kila alipotenda mataifa walishangaa. Mkumbuke Elisha alipozingirwa na maadui, Gehazi akalia, ole wetu bwana wangu. Elisha akaomba Mungu mfungue macho Gehazi, akaona magali ya moto yamewazunguka. Si huyo tu, mkumbuke Daudi katika jeshi la adui yake Sauli. Mungu aliwapa usingizi mzito, Daudi akatembea katikati ya maadui. Watesi wake hawakujua chochote, maana Mungu alikuwa na Daudi. Mungu tuliye naye si kitu cha kawaida. Mbebe huyo, hakika utashinda. Usiogope, katika uchumba wako umezulumiwa ulithi. Usiogope, utashinda. Mjane unanyanyaswa. Usiogope, utashinda. Wanafunzi usiogope. Usiogope, utashinda. Mtumishi usiogope. Usiogope, utashinda. Kanisa tusiogope. Usiogope, utashinda. Mtegemee Mungu. Usiogope.